Kama ni kwanza na tembelea channel hii, ni SK Online TV, karibu ni kukaribishe na we usubscribe kama bado hauji subscribe ili uwe mwana familia yetu. Leo nimekusogezea story kutoka hapa visiwani Zanzibar, ambapo kama utakuwa na kumbukumbu nzuri hivi karibuni kulikuwa kuna klipu ambazo zilikuwa zikiendelea kusambaa mitandaoni zikimuonesha mwenyekiti wa chama cha CUF wa Zalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Othmani Masud, akieleza na kilishitumu jeshi la polisi kwamba utendaji kazi wake unaonekana kuelemea upande mmoja, yani unawatetea zaidi chama cha mapinduzi. Hii leo katibu idara ya itikadi na uenezi amejitokeza na kuweza kumjibu juu ya kauli yake hiyo, ambapo hapa Mbeto anafafanua zaidi. Nadhani kachanganyikiwa. Kwa mfano, jeshi la polisi linaongozwa na kitu kinaitwa PGO, utaratibu wao zinaongozwa na kanuni. Na jeshi la polisi lina jukumu la kulinda usalama wa raia na mali zao. Jeshi la polisi lina jukumu kuhakikisha kila mtu anapata heshima, analindiwa heshima yake. Sasa jeshi la polisi wakati linatimiza wajibu wake ama linatoa indhari kwa viongozi wa vyama vya siasa, wao nakurupuka nini? Wewe si msafi. Alafu mimi nadhani hoja gani waliosema wao si hatujajibu. Kwa mfano, mkutano wao wa mwisho walisema kwamba serikali imepandisha infrastructure tax kwenye masuala ya umeme, si ndio? Nilikuja hapa nikawajibu, nikawaambia ile infrastructure tax ipo kwa sababu gani, tukawafahamisha kwamba ukiona nguzo zinapelekwa umeme, hizo ndio kodi. Kwa sababu nikawaambia tena kwa mifano, mwananchi mwanzo alikuwa analipa umeme laki 464, sasa hivi mwananchi analipa umeme laki 2. Mwananchi wa mwanzo alikuwa anapata umeme nguzo moja tu ilikuwa na mwalimu milioni 1 na laki 7. Sasa hivi hata kama unahitaji nguzo 100 ile laki 2. Sasa unataka tuwajibu hoja vipi? Wakazungumza swala la uwanja Amani. Kwa nini haujapata hadhi ya kuchezewa AFCON? Nikawaambia uwanja Amani unatakiwa uwe na viwango vya watazamaji kuanzia 30,000, na uwanja Amani capacity yake kwa sasa unachukua watu 15,000. Sawa, nataka tuwajibu hoja gani? Na nikaambia swala la majani. Nikaambia majani yaliyoko sasa hivi, majani FIFA anapendekeza ile pitch ya kuchezea yatumike majani kama nini, hydraulic. Yani yale tofauti na majani haya yalikuwepo sasa hivi, ama yale majani ya kawaida ya asili. Sawa, nataka vipi? Sasa hoja zao zote tunazungumza, tunawaambia. Sasa kuzikubali kutokuzikubali, chengine walisema kura mapema. Tukawaambia kura mapema itaendelea kuwepo mpaka pale baraza la wakilishi watakapoibadilisha hiyo sheria, na sheria namba 4 ya mwaka 2018 ibara ya 82. Sasa tena wanataka hoja gani sisi tuwajibu? Hakuna hoja hata moja waliozungumza sisi tusiwajibu. Utaratibu wa uwanja wa ndege, fedha zile tuliwaambia sababu iliyotokezea makampuni mawili baina ya Meco na kampuni ile ya Brazili walitofautiana, sasa hivi watakubaliana. Sasa walitaka hoja gani sisi tujibu? CCM haijawahi kushindwa kujibu hoja, na ndio siku zote hapa tunajibu kila wanachokizungumza. Sasa kukipokea, lakini uzuri wenyewe wananchi wanasikia na wanajua kwamba serikali za CCM ziko katika kuhakikisha kwamba zinawatumikia wananchi, zinawaletea maendeleo. Mimi nikawaambia siku zote hawa walikuwa wanapiga kelele tunahitaji nchi yetu kama Singapore. Nikawaambia kwa mfano Singapore imefikia pale, wenzetu kuna ile South Asia development countries, ile nchi za maendeleo za Asia ya kusini ambazo ziko China, ziko Malaysia, wako Singapore, Korea. Waliamua, na moja katika maamuzi yao walisema ili nchi zetu ziendelee kwanza tuimarishe infrastructures. Infrastructure ndizo zitakachochea maendeleo, zitakachochea uwekezaji. Na maana wenzetu leo tunasema Singapore, Malaysia waliamua kujenga miundombinu ya kisasa ya barabara, wakaamua kujenga majengo. Leo mtoto wa China, mtoto wa Korea hana haja kwenda Ulaya wala kwenda Marekani. Wana skyscraper, wana subway nzuri, wana metron, wana kila kitu, barabara nzuri. Na ndo Dr. Mwinyi anapoelekea huko, ndo maana Dr. Mwinyi anajenga nchi. Nikauliza, sasa nyewe mnataka nini? Kama Dr. Mwinyi anajenga barabara, anajenga majengo ya kisasa, anajenga miundombinu mbalimbali, anajenga mabandari makubwa, anajenga viwanja vya airport, ili nchi yetu endelee kupokea ndege nyingi, tuendelee kupokea wageni nyingi. Wao unapinga. Na nchi yetu inajulikana kama kisiwa. Zanzibar imejikita zaidi kwenye uchumi wa huduma na biashara. Sasa kama utoe huduma, kwa sababu sisi hatuna ardhi kubwa ya kuwekeza kwenye kilimo, lakini kile tunacho, na maana tukaja na slogan ya uchumi wa blue. Tumewekeza zaidi kwenye uchumi wa blue, tutumie bahari ili kufaidisha nchi yetu na wananchi wetu. Sasa wewe unapinga, unataka nini? Kwa maana hiyo swala la hoja, CCM najibu hoja zote. Wao kazi yao matusi, ubaguzi. Nani Mzanzibari halisi, nani Mzanzibari? Zanzibar is a cosmopolitan. Kila mtu hapa kaja. Kila mtu hapa na vizazi vitatu vinne. Nchi hii, wako walotoka India, wako walotoka Komoro, wako walotoka bara Arabu, wako walotoka Hadharamout, wako walotoka hawa tunaojiita Shirazi, walotoka huko Irani huko na maeneo mengine. Sote tumekuwa Zanzibari, sawa, lakini ukijifanya kuna Zanzibari daraja la kwanza na Zanzibari daraja la pili, hilo halipo. Hapa tunapaka wa China. Mimi juzi nilikuwa huko China. History yao wanasema ile wale marines wao wamesafiri mpaka wana kijiji hasa pale Mombasa na hapa pale Funguni kinakau. Asili yao wa China, na ndio walianzisha hapa tambi hapa. Na wako mpaka leo wanaendelea. Sasa utasema wale sio Zanzibari. Mzanzibari wetu tuache hizo siasa. Ndio maana nikasema mtu akikimbilia kwenye ukabila, urangi, ueneo, ujiwe kafilisika. Kama anatafuta legality and legitimacy kwa kutumia ukabila, urangi, ukanda, huyo kafilisika.